Kitu kikubwa cha kuzingatia ni kwamba Skalti ni mali ya wanachama ambao wao ndio wamiliki na washauri. Kwa hiyo Skalti inafanya kazi kwa ajili ya wanachama wake ambao ni vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Tumeweza kuhuisha hiyo hali ya wanachama na shughuli zinaendelea vizuri. Mbali na huduma kuu ambazo Skalti inafanya, lakini pia inafanya huduma nyingine kama za ukaguzi wa ndani kwa vyama, mafunzo ya ujenzi wa uwezo, wanaendesha mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanachama na viongozi kwenye vyama, lakini pia kutoa huduma mbalimbali za ushauri wa kitaalamu wa mambo ya tehama na kadhalika. Skalti imeweza kurudi kwa nguvu katika hiki kipindi cha miaka mitatu, 2018 mpaka sasa, kimeweza kufanya mambo mengi makubwa kupitia bodi ya uongozi. Tumeweza kufanya ajira ya watendaji ambao wana sifa ya kuweza kusimamia taasisi, wana ari, ni waaminifu na wanachapa kazi sana, kiasi kwamba mambo mengi yako vizuri kwa sasa hivi kwenye Skalti. Pia bodi imefanyia kazi uboreshaji wa sera mbalimbali na masharti ya chama kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika pamoja na sheria ya huduma ndogo za fedha ili kuakisi hizo sheria. Kwa hiyo kumekuwa na uboreshaji sana wa sera na masharti ya chama, na uboreshaji huo umewezesha Skalti kupata leseni ya kuweza kuendesha biashara ya huduma ndogo za fedha ili kuweza kutoa huduma kwa wanachama wake, huduma ya mikopo kwa wanachama. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata leseni. Hayo ni mafanikio mojawapo ya Skalti katika kipindi hiki. Tumeimarisha utendaji wa ndani kutoka kujiendesha kwa hasara hadi sasa ambapo tuna chama kinaendeshwa bila hasara. Hiyo hali imeimarika, na kama viongozi, kama bodi, tuna namna fulani ya kujivunia hayo mafanikio. Tunajivunia pia mwelekeo wa Skalti kupitia dira yake ambayo inaongozwa na mpango mkakati wa mwaka 2018 2021 ambao uko kwenye mchakato wa kuboreshwa. Unaandaliwa mkakati upi ambao utakuwa ni wa mwaka 2022 mpaka 2024. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo Skalti imefikia kwa sasa hivi. Kuna swala la ufuatiliaji wa madeni na mali ya Skalti. Napenda kuwatia moyo wanachama na kuwataarifu kwamba masuala ya ufuatiliaji wa madeni na mali ya Skalti yako mikononi mwa serikali. Kwenye vyombo vya serikali wanaifanyia kazi, wanafuatilia kwa karibu, na ni imani yetu kwamba wanatambua shauku kubwa ya wanachama kujua hatima ya mali zao na madeni yao ndani ya Skalti. Kwa hiyo naamini tutakuja kupata suluhisho ambalo litakuwa mwisho, haya matatizo yataisha na wahusika watajulikana na watachukuliwa hatua. Mwelekeo wetu ni kuwahamasisha wanachama kuipa nguvu Skalti. Wajitahidi sana kuipa nguvu Skalti, kwa sababu uwepo wa Skalti ndio uhai wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Kwa hiyo tushirikiane, tuipe nguvu, tuisupport ili iweze kufanya kazi vizuri na kuhakikisha kwamba inajenga ushirika wa akiba na mikopo unakwenda juu. Skalti ni muungano wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Tanzania. Na majukumu makubwa ya Skalti ni kufanya huduma za utetezi, uzengezi pamoja na uwakilishi. Na yote haya ambayo Skalti inayafanya ni kwa ajili ya manufaa ya wanachama wake, lakini na sekta nzima ya ushirika kwa ujumla. Kwa miaka mitatu sasa ambayo
Bodi pamoja na management yetu imekuwa iki yasimamia hasa ni kujitahidi kusimamia uhuishaji wa chombo hiki muhimu. Tukumbuka kwamba kwa miaka takribani 10-15 iliyopita hali ya kiuendeshaji ya SCULT ilikuwa sio nzuri kiasi kwamba lishindwa kuwapa matokeo au majibu chanya wanachama wake, hali ambayo ilisababisha kupotea kwa imani kwa kiasi kikubwa kwa chombo hiki. Lakini tangu mwaka 2018 hadi hivi sasa taasisi hii imekuwa tukihakikisha kwamba pamoja na uhuishaji wake tunasimamia vizuri mipango ya kuhakikisha inaendelea kutoa huduma kwa wanachama wake. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu ambacho pia katika kipindi cha uhuishaji tumekuwa tukisimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka mitatu, SCULT imekuwa na malengo makubwa. Kwanza, lengo la kwanza ni kuhakikisha tunakuwa na wanachama wengi waliokuwa hai, lakini na kuendelea kuongeza idadi ya wanachama. Kwenye ushirika wanachama ndio wanakipa nguvu chama cha ushirika. Hivyo kwetu sisi ilikuwa ni muhimu sana kusimamia namna gani au namna bora ambavyo tunaweza tukahakikisha wale waliokuwa wanachama na walisitisha wanachama wanahuisha upya wanachama wao, lakini pia tunatafuta wanachama wengine wapya ili waje kuungana na wale waliokuwepo kuhakikisha kwamba tunasogeza mbele gurudumu la ushirika wa akiba na mikopo Tanzania. Lakini lengo namba mbili ambalo lilikuwa ni la msingi sana kwa SCULT kama taasisi ni kusimamia SCULT iwe na uwezo wa kujitegemea, hasa kujitegemea kifedha. SCULT kama taasisi nyingine yoyote inahitaji kujigaramia na kumudu gharama zake za kiuendeshaji. Sasa ili kuhakikisha kwamba tunafika huko, ilikuwa ni muhimu kufanyia kazi baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na uwezo wa kutupa matokeo ya muda mfupi, lakini kuhakikisha kwamba tunakuwa na matokeo na malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa na bidhaa na huduma nzuri inakusaidia sana kuwa na nafasi kubwa ya kutengeneza wigo mkubwa wa kipato ambao unahakikisha kwamba SCULT itakuwa na uwezo wa kujiendesha. Lakini pia kushirikiana na wahisani kwenye baadhi ya mambo ambayo tunakuwa tunayafanya kama taasisi. Na wahisani au wadau wote ambao tunashirikiana nao, tunafanya nao kazi kwa kuangalia maeneo muhimu ambayo sisi tunaona yatakuwa na athari chanya ya moja kwa moja kwa wanachama wetu. Lengo la tatu ambalo tumekuwa tukilisimamia ni kuhakikisha kwamba tunaboresha sana eneo la uongozi na eneo la rasilimali watu. Ili uweze kuwa na taasisi imara ni lazima uwe na wasimamizi wa sera imara. Na hii inatokea kwenye eneo la uongozi ambalo kwa muundo wa kiushirika tunakuwa na viongozi wa bodi. Viongozi wa bodi wanasimamia maono na mahitaji ya wanachama na wanakasimiwa madaraka yao na mkutano mkuu wa wanachama. Wanachama ndio wamiliki kimsingi. Pia msingi mwingine ambao umekuwa ni wa muhimu sana kwetu ni kuendelea kutengeneza mahusiano na wadau. Kipekee tutambue ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa nao karibu sana kutoka ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika, ofisi yake kwa maana ya makao makuu, lakini warajisi wasaidizi wa mikoa kwenye mikoa yote Tanzania bara, maafisa ushirika wamekuwa sehemu muhimu sana kuhakikisha kwamba sisi tunazifikia SACCOS, tunazungumza nazo, tunawaeleza ni kitu gani ambacho SCULT inafanya. Lakini tumekuwa tukishirikiana pia kwenye mambo mengi kwa sababu tunaamini sisi ni wamoja na wote tunatakiwa tutengeneze nyumba moja. Hakuna sababu ya kugombania fito. Lakini pia wapo wadau wengine muhimu, shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika, COASCO, wamekuwa ni sehemu muhimu sana kutushauri kufanya kazi yao vizuri sana ya ukaguzi.
Kuna wadau muhimu sana, chuo kikuu cha ushirika Moshi ni wadau wetu kisekta, wamekuwa kitushauri kwenye masuala ya kitaalamu, tumekuwa tukishirikiana nao kwenye matukio mbalimbali. Pia wapo ndugu zetu shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania TFC, tumekuwa tukishirikiana pia kwenye mambo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hatuachi mtu nyuma. Lakini pia kwenye ngazi ya ukanda wa Afrika tumekuwa na mahusiano mazuri na shirikisho la vyama vya ushirika akiba na mikopo Afrika Akoska. Sisi ni wanachama wa Akoska, na katika kipindi cha miaka hii mitatu tumepata heshima kubwa ya kuandaa mara mbili mkutano wa Afrika Mashariki wa shirikisho hilo, bila kusahau pia mdau muhimu sana DSIK ambao wamekuwa na sisi sasa kwa takriban miaka miwili, na tumekuwa tukitekeleza vema mradi ambao tunafanya nao kwa pamoja. Lakini zipo taasisi nyingi sana ambazo pia tunafanya nazo kazi, ikiwemo Benki Kuu ya Tanzania, wizara nzima ya fedha na mipango, mamlaka ya mapato Tanzania. Wote hao ni wadau muhimu ambao tumekuwa tukikutana nao mara kwa mara, tukishauriana, tukiwa na hoja na maswali, tukiwa na kitu chochote ambacho tunatamani kufikisha kwao kwa ajili ya kupata ufafanuzi, ushauri. Milango yao imekuwa iko wazi kwa ajili ya kusaidiana nasi. DSIK Tanzania au kwa jina lingine German Sparkassen Stiftung Eastern Africa ni taasisi sio ya kiserikali inayofadhiliwa na serikali kuu ya Ujerumani kwa kiasi kikubwa sana, pamoja na mabenki ya akiba ya Ujerumani. Taasisi yetu inajishughulisha na elimu ya fedha na ujumuishi wa elimu ya fedha. Na katika Afrika Mashariki tuko katika nchi zote, na katika nchi hizi maono yetu ni kuzisaidia taasisi ndogondogo za kifedha ziweze kutoa elimu ya fedha ili wananchi wa Afrika Mashariki waondokane na ufukara uliotopea. SCALT ni taasisi ambayo inahudumia vyama vidogo vidogo vya kifedha, yani SACCOS. Na kama umbrella organization, sisi ndio tunaoshirikiana nao zaidi. Kwetu sisi ni SCALT ni muhimu sana, kwa sababu tukiwezesha SCALT kuweza kufanya kazi zake kwa weledi, hapo hapo inaweza kuzisaidia SACCOS zote Tanzania, na hasa katika miradi yetu mikubwa ikiwemo SACCOS ni AMCOS. Yani ikiwezekana tunatamani kuona kwamba AMCOS zote ziwe na SACCOS ili ziweze kujihudumia kwenye masuala ya kifedha bila kutegemea taasisi zingine. Kwa hiyo kwetu sisi SCALT ni mdau mkubwa sana. Lakini vile vile vyama vya SACCOS au vya kuweka na kopa haviwezi kwenda kwenye taasisi za kimataifa bila kupitia SCALT. Kuna Akoska ambao ni ya Afrika, kuna Woku ambao ni ya dunia. Sasa bila kufika, ili kufika huko unahitaji SCALT. Kwa hiyo SCALT ni mhimili mkubwa sana kwa taasisi hizi ndogo ndogo za kifedha. Maono yetu ni kuhakikisha kwamba nchi za Afrika ya Mashariki zinaondokana na poverty. Kama inabidi ziondokane na umaskini, kwetu sisi ni muhimu, kwa sababu tunaendana na malengo ya Umoja wa Mataifa ya milenia ya kuondoa poverty katika dunia. Kwa hiyo sisi SCALT tunachukulia muhimu sana kama kama taasisi ambayo inaweza kutusaidia sisi malengo yetu kutimilika ya kuondoa umaskini katika nchi hizi za Afrika Mashariki, kama ambavyo Millennium Development Goals zinavyoelezea za Umoja wa Mataifa.
Kama taasisi tumeweza kutimiza malengo yetu kupitia SCULT. Kama nilivyosema, sisi tunataka kuondoa umaskini kupitia elimu ya fedha. Na tukiwa na SCULT tumeweza kufundisha elimu ya fedha katika vyama vingi vya kuweka na kukopa. Hii imevisaidia vyama kujua umuhimu wa fedha. Kwa namna hiyo ni imani yetu kwamba malengo yetu yatatimilika ya kufundisha elimu ya fedha kwa vyama vyote vya kuweka na kukopa. Matarajio yetu ni makubwa sana ya kufanya kazi na SCULT. Kwanza ieleweke kitu kimoja muhimu. Taasisi yetu inafadhiliwa na serikali kuu ya Ujerumani pamoja na mabenki ya akiba ya Ujerumani. Kwa hiyo sisi ni wadau wa maendeleo wa muda mrefu, ni endelevu. Na kwa SCULT tunategemea nia yetu ni kuirudisha SCULT kwenye uwezo wake wa zamani, tukishirikiana kwa vyovyote vile na wadau wengine. Na unaweza kuona katika kufanya hilo tumeweza kuwapa SCULT vitendea kazi kwa wingi zaidi na matumizi yao mengi ya kiofisi. Lakini pamoja na hayo tumewasaidia kuanzisha mfumo wa tehama. Kwa tutakuwa na tehama nzuri tu itakayowezesha vyama vyote vya kuweka na kukopa viweze kulog in kwa SCULT. Lakini kwa kuonyesha kwamba tuna nia kubwa kabisa kuendelea kuwa na SCULT kwa muda mrefu ujayo, tumeweza kuwapa zaidi ya milioni 270 ili waweze kukopeshana kwenye vyama vyao. Ya niseme kwamba kuna kazi nyingi sana tunafanya na SCULT, ukiacha elimu ya fedha. Lakini tuna nia ya kuanzisha elimu ya fedha kwenye vyuo vikuu, ambapo wanafunzi wetu wa vyuo vikuu hupata fedha lakini huzitumia ndivyo sivyo. Lakini vile vile tunataka kuanzisha tukiwa na SCULT elimu ya fedha na utamaduni wa kuweka fedha kwa watoto wetu, na hasa kwenye SACCOS na AMCOS. Lakini kitu muhimu sana tunachotaka kufanya na SCULT ni kuanzisha academy. Academy ambayo tumeshaanza kuifanyia kazi, kwamba tumefanya tayari TNA assessment, tushajua vyama vya kuweka na kukopa vinahitaji elimu ya aina gani, na sasa hivi tuko hatua za mwisho ya kufikiria tufanye nini ili wafanyakazi wa vyama vya kuweka na kukopa wanapata elimu iliyo bora ya kuendesha vyama vyao kwa weledi. Na kwa mfano unaweza kuona kuna vyama vingi sana vimeshindwa kupata hati ya kufanya kazi kutoka benki kuu, ni kwa sababu uelewa wao kufanya kazi bado ni mdogo. Kwa sisi hapo tunataka kuingia. TANESCO SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha wafanyakazi wa TANESCO, wastaafu, wafanyakazi wa TANESCO SACCOS pamoja na wenza wao wa wanachama katika makundi haya. TANESCO SACCOS ni SACCOS ya muda mrefu na ilianzishwa mwaka 1968 kwa na kipindi kirefu. Kwa miaka yote hii tumekuwa tukitoa huduma kwa wanachama, huduma mbalimbali za kuboresha maisha ya wanachama. Kuhusiana na SCULT, TANESCO SACCOS ni mwanachama wa SCULT. TANESCO SACCOS imekuwa mwanachama wa SCULT kwa muda mrefu, nafikiri tangu kuanzishwa kwa SCULT, na kwa miaka ya mwanzoni mwa 2000 mpaka 2010 na kitu SCULT ilikuwa katika ile hali yake. Lakini kwa kuzungumzia miaka hii miwili iliyopita, kuanzia 2020 mpaka 2018 hapo, tunaona SCULT ambayo imezaliwa upya, ambayo sasa imeanza ku respond kwenye mahitaji ya wanachama wake, kwa maana ya kufanya huduma za utetezi au na uzengezi wa kuhamasisha wanachama, kuelimisha kupitia mafunzo yake, kutuunganisha SACCOS za Tanzania na zile za nje ya Tanzania. Tumeona kwa miaka hii miwili tumeona SCULT ikifanya kazi zake kwa kiwango ambacho kina cha kupongezwa kabisa. TANESCO SACCOS tunafaidika na SCULT kwa maana ya huduma zinazotolewa na SCULT, lakini kubwa ni ya mafunzo kwa sasa. Kama ninavyozungumzia miaka hii miwili SCULT katika huduma zake, tumeanza kuona mafanikio makubwa kwenye huduma za training. Na kwa kweli kwa sehemu kubwa pia networking, ambapo sisi kama TANESCO SACCOS
na fikiri na SACCOS wengine tulikuwa kama tuko in isolation, vipande vipande. Sasa tumepata mtu wa kutuunganisha ambaye ni SCULT au taasisi ya kutuunganisha ambayo ni SCULT. Kwa hiyo kuunganishwa tu na wenzetu, tumepata nafasi ya kupunguza baadhi ya gharama ambazo kuna mambo tungefanya peke yetu. Sasa tunaweza tukashirikiana na wenzetu na kuna wengine tumeweza kuwasaidia kwa sababu waletwa na SCULT. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sofa tumenufaika na hayo mambo ya kwa networked, lakini tu hizo mafunzo ambazo zinaendeshwa na SCULT zikihusisha wataalamu kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa sehemu kubwa ni faida ambazo sisi kama TANESCO SACCOS tunazipata kutoka SCULT sofa, na tunatarajia zingine kwa sababu unajua SCULT na mambo mengi yajayo na sisi tunayasubiri kunufaika nayo. Kwanza ni naipongeza SCULT, napongeza juhudi zote ambazo zinafanywa na watu walioko ndani ya SCULT na walio wadau including sisi TANESCO na vyama vingine. Napongeza juhudi hizo na zinalenga kurudi kwenye misingi ya ushirika vile ambavyo inapaswa kuwa, kwamba lazima tuwe na chama kikubwa ambacho ni kimetusaidia sisi SACCOS moja moja, and then tuna hizi SACCOS alafu tunashukuru mwanachama. Kwa hiyo ni zile juhudi zinazofanyika napongeza na ningetarajia ziendelee. Pili, naipa ushauri SCULT kuongeza nguvu za kufanya interaction na taasisi nyinginezo ili kupata nguvu zaidi, lakini sisi msahau mdau muhimu kabisa ambaye ni serikali. Lazima tufanye kazi kwa kushirikiana na serikali ili mambo yawe marahisi kwa upande wa vyama. Sisi tunawatarajia SCULT wakae pale mbele, sisi tukiwa nyuma, watusaidie kujingeji na serikali kwenye mambo tofauti tofauti. SACCOS ilianza mwaka 1998, ni SACCOS ya kijamii ambayo mtu yoyote mkazi wa Dar es Salaam anaweza kuwa mwanachama. Kwa hadi sasa tuna wanachama zaidi ya 18 na tuna bidhaa mbalimbali. Chama chetu kina watu mchanganyiko, wanawake kwa wanaume. Mimi nimeifahamu SCULT muda mrefu tangu ni jiunge na Watu SACCOS, lakini tangu imeanza kuishwa upya, tangu harakati zilivyoanza 2017-18 hadi sasa hivi, ninaona mabadiliko makubwa ambayo tunakuwa nayo hatua kwa hatua. Kwanza mimi ni miongoni mwa wale mameneja ambao tuliochaguliwa na mrajisi aliyepita kwa ajili ya kutangaza SCULT kwenye vyama vya akiba na mikopo ili iweze kutambulikana. Kwa hiyo kwa upande wangu pia najivunia kwa sababu naona maendeleo. SCULT tangu ianze kuishwa tunaona wanachama wanaendelea kuongezeka, tunaona huduma zinaendelea kuboreshwa, tunaona hata wameweza kuongeza ajira mbalimbali na pia kufikia vyama linganisha na kule mwanzoni. Kwa mfano sasa hivi mafunzo ambayo ndio walikuwa nayo tangu awali, lakini yameendelea kuboreshwa siku hadi siku kwa sababu yanaboreshwa kutokana na matakwa ambayo tunataka sisi wanachama. Na pia SCULT kwa jinsi ambavyo inavyokwenda sasa hivi, tumeweza kuongezewa hata bidhaa mbalimbali. Kwa mfano tuna mfuko sasa hivi wa kukopeshana ambao wanachama tulikuwa tunautafuta muda mrefu. Kuna baadhi ya vyama ambavyo vina ukwasi, kwa hiyo mfuko huu utasaidia vyama kuweza kukopa kuliko kwenda kwenye taasisi zingine, ambaye ndio kilikuwa kilio chetu kikubwa kabisa. Kwa hiyo mimi naiona SCULT inakuwa hatua kwa hatua, na kwa hapa tulipofikia sasa hivi bado SCULT ina nafasi ya kuendelea kubuni bidhaa mbalimbali kwa ajili ya hivi vyama vyetu, ambavyo sisi tunaitamani SCULT sasa iendelee kuwa mtetezi wetu mkuu kwenye mambo mengine kwa serikalini na hata kwenye tume ya maendeleo ya ushirika, wao ndio wanaotuwakilisha zaidi. Watu SACCOS ni wanachama wa SCULT, na kwa kujiunga nao tunafaidika na huduma mbalimbali za mafunzo. Hata kukiwa na jambo lolote la kwenye kiushirika wanatupatia kipaumbele tukiwa kama wanachama. Mafunzo mbalimbali au vyama kutembeleana na vyama vingine, na hata mfuko kama huu wa mfuko wa kukopeshana walitupa kipaumbele kushiriki kwenye mafunzo yale
namna ya kushiriki kwenye mfuko huu na namna mfuko utakavyoendeshwa. Kwa hiyo ninaona tunapata kipaumbele hata wanavyoandaa mafunzo yao, WhatsAppos tunashiriki kuandaa ratiba kwa sababu ni maoni wanapokea kutoka kwa watu sisi wadau. Kwa hiyo kama WhatsAppos tunashiriki pia kuboresha ratiba ya mafunzo ili kila mwaka yawe yanabadilika na yawe endelevu yanayoongeza tija zaidi kulinganisha na huko nyuma. Kwa hiyo tunajivunia kwa kweli kuwa na SCULT kama WhatsAppos, na tunachoamini sasa hivi kama WhatsAppos, tunaamini SCULT kwamba itakuwa mtetezi wetu hasa tunavyohangaika sasa hivi kwenye mambo ya kodi, kututetea huko serikalini kwamba kitu gani kitapunguzwa. Tunaamini wanaweza kawa watetezi wetu. Kwa hiyo kama WhatsAppos tunafaidika kwa sababu tunaona tunapewa kipaumbele kwenye kushiriki huduma za SCULT. Kwa kweli napenda tu kuhamasisha vyama viendelee kujiunga na SCULT, na watakapojiunga kwenye huo mfuko wa kukopeshana huo, basi tuweze kuchangia, na pia tunapokopa tuwe tunarudisha kama tunavyodai wanachama wetu, na sisi vyama tunapokopa tuwe tunarudisha kwa wakati ili hela hizo ziweze kuzunguka na wengine waweze kupata hiyo mikopo. Na ninapenda kuwashauri SCULT wasimamie kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa umakini huo mfuko tunapoanza kukopeshana, kuhakikisha kufuatilia marejesho kwa bidii, kuhakikisha hatua zote zinafuata bila kupendelewa na pesa za wanachama zinarudi kwenye mfuko. Kwa kipindi hiki cha uhuishaji tangu mwaka 2018 tumeona idadi ya wanachama ikiongezeka kutoka wanachama 47 mwaka 2018 hadi sasa tuna wanachama 120. Hii inaonyesha kiasi gani wanachama wanarudisha imani yao na tunaendelea kuwahudumia vizuri sana. SCULT kiujumla tunatoa huduma mbalimbali kwa wanachama. Huduma ya kwanza tunatoa mafunzo ya ujenzi wa uwezo ambayo tunafanya mafunzo katika mikoa mbalimbali kwa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, kwa watendaji, watu wa wajumbe wa bodi na wanachama pia. SCULT inatoa huduma ya ukaguzi wa ndani kwa vyama ambavyo havina uwezo wa kuajiri mkaguzi wa ndani. Tuna huduma ya mifumo ya tehama ambayo tunaisupply kwenye SACCOS. SCULT ina huduma nzuri sana ya mfuko wa pamoja wa SACCOS kukopeshana ambayo inaitwa CFF. Lakini pia tunauza jarida ambalo ni jarida la SACCOS Tanzania ambalo linapatikana kila baada ya miezi 6. Vyama vinaleta makala pamoja na wadau na tunaweza kuviweka kwenye jarida letu na wanavipata. Lakini pia SCULT inatoa huduma ya usaidizi wa kitaalamu ikiwemo usaidizi wa kisheria, ikiwepo pia na usaidizi wa kuandaa nyaraka mbalimbali, sera na nyaraka nyingine ambazo SACCOS zitahitaji. Na vile vile tuna huduma ya mafunzo ya ujenzi wa uwezo. SCULT inatoa mafunzo kwa wanachama wake na wasio wanachama pia kwa kila mwezi, lakini pia chama kikihitaji mafunzo maalum, SCULT pia inalo jukumu la kutoa hii huduma kwa wanachama wake. Tuna pia huduma ya utengenezaji wa nyaraka mbalimbali kwa ajili ya SACCOS ikiwemo masharti, sera na nyaraka mbalimbali ambazo SACCOS inaweza ikazihitaji. SCULT ina mikakati mbalimbali ya kuendelea kuhakikisha kuwa karibu zaidi na wanachama wake. Tunafanya kutembelea vyama wanachama, kujua ofisi zao, kufahamu mahitaji yao na pia kutoa huduma nyingine ambazo watahitaji ndani ya ofisi zao. Lakini pia tunaongeza wadau, tunawaengage wadau mbalimbali ambao watasaidia vyama vyetu vya ushirika wa akiba na mikopo, ikiwemo wadau wa mifumo, wadau wa ukaguzi na wadau wengine wote ambao vyama vitahitaji. SCULT ina mpango wa kuwa karibu zaidi na wanachama wake kwa kuanzisha kanda ambazo zitakuwa zinahudumiwa na mabalozi wetu. Jumla ya kanda mpaka sasa ziko 8, lakini kwa mbeleni tutaendelea kuziweka ziwe nyingi zaidi ili huduma ziwafikie wanachama hadi wale wa chini kabisa.